Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni sauti ya Dak TV1, Miski ya Roho, tukiwa katika jimbo la Kivu Kusini katika mji wa Bukavu. Tariki 10 mwezi wa 4 mwaka 2024 ni sikukuu ya Eid al-Fitr chini ya himaya ya mufti wa jimbo la Kivu Kusini ambaye amewatangazia Uislamu wote kuweza kukamilisha Ramadhani yao siku ya jana na leo kuweza kutekeleza sala ya Eid al-Fitr. Kwa hiyo nadhani ndugu yangu mambo mengine tutakuja kuyangalia muda si mrefu. Tunaomba ujiunge nasi, tutakuletea habari yote na kuhabaria kila kinachoendelea chini ya Dak TV1 Miski ya Roho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.